guys, hello, welcome back to my YouTube channel. This is Kamacha and Mama Gift channel. Thank you for tuning into Kamacha and Mama Gift channel. Tunawapenda sana, ninajua mna maswali. Oh, kwani walienda wapi? Walikuwa wametokelezea alafu tena mwisho wakapotea. Guys, msijali, mstay connected. By the way, kama ni mgeni katika hii channel, make sure me subscribe, me like video. You can also share our videos, na kama ni returning subscriber, tunasema asante sana kwa kuchoose Kamacha and Mama Gift channel. Okay guys, tuko poa, ni shughuli za hapa na pale. Venye mnajua Mama Gift alikuwa amekuanga home, so ni venye amerudi Nairobi juzi. Bado tunapanga, kuna vile anapanga mambo yake arudi aweze kusimama tena. Hivyo ndio mnaona tunapotea, leo tuko, kesha tuko, but tuko area kama malaria bila bacteria. Nawaambia ai, na mmecheki kasera hapo kwa kichwa. Nawaambia we guys, mimi sasa nimechoka kuchana nywele, kushukwa. Nimefika kati sijama ni kusongwa sana, nikawa ngozi ya kichwa ni chungu. Nikienda kushukwa nasikia uchungu yenye sijasikia. Ah, nikakumbuka mimi nimeishi kitambo kama ninashuka paidha, na vile nilikuwa na nywele kubwa. Sasa najua kuna mtu anasema, "Eh, hey, Mungu anapatia mtu mwingine nywele kumba ipende." Nawaambia hiyo sukari yangu ilikuanga wiki, ilikuwa inaniuma sana na sijaiweka nywele yangu chemical. But sasa nikapata, nikasema hapana. Wacha tu ninyoe as team Kamacha, tunyoe. Sasa nitafuta tu kadaika zuri nitapaka, but sina haraka. Na nakaje, by the way, comment tu hapo ninakaje venye nimenyoa. Hey, hebu chekini hapo nyuma kuko paje? Hapo sijakaa vibaya na kunyoa. Nimenyolewa smart, nimetengenezwa poa. Mimi nimeridhika, in fact mimi nimeridhika. Hata mtu akomenti hapa aseme kana kwamba yuko smart, oh, it's none of my business. As long as mimi nasikia, nasikia. Kwa miss nayo, by the way, watu wangu, aki nimewamiss. Nimewamiss sana miaka mimi kasuku nikikosa kuonekana kwa mtandao nasikianga, ai, watu wangu wako aje. But nikukua busy manze. Nikukua busy hapa na pale, hata time unajipata umeingia kwa nyumba usiku. Kama sasa naongea hivi, nimeingia kwa nyumba sasa niko saa 6 usiku ndio naingia. Lakini leo nimesema hapana. Lazima niwapitie. But musema ati Mama Gift tena amepotea nini. Tunakuja. Nyinyi msitoe kama mko connected. Yaani msikose kupitia katika channel ya Mama Gift and Kamacha. Kuna mashughuli, kuna mambo mengi zenye ambayo tuwezi kuja hapa kwa mtandao kuambia tena kuwapea stress. Zingine tu tuna involve tu God peke yake. Tunamwambia tusaidie hapa. Ya penye hatuwezi na tunaona mkono wake. So kulikuwa na shughuli za kurudisha watoto shule wa Mama Gift. Yaani kulikuwa mambo mob, kulikuwa mambo mingi watu wangu. But tunashukuru Mungu. Tunazidi kuona mkono wake, anazidi kusimama pamoja nasi. Tumeona akiwa mwaminifu. But guys, mimi naomba tafadhali msamaha kwa kila mmoja. Kama unajua kuna penye Mama Gift alikukosea, please and please just forgive her. Ninaomba mumsamehe. Tumuachilie huyo mama kutoka kwa mioyo yetu. Mungu akambariki ili aweze pia kukumbuka kulipa madeni zetu. Kama kuna mwenye akona madeni, tafadhali waachilia. Kumbuka hata nikwambie, Mungu ataleta baraka pato amebeba Kamacha, amebeba mtu mwingine kwa roho yako. Baraka zako zikose juu ya kubeba ama watu. So mimi ningewaomba tu kwa utulivu, ninawaomba please and please, naomba msamaha. Mumsamehe, mumuombe, mweke kwa maombi. Anawahitaji sana na anawapenda sana. In fact, anawapenda sana. Na kitu nanifurahisha, kuna wale watu wanasema mtu fulani lazima Kamacha, mambo yangu yakiwa mzuri, huyu lazima atufanye. Mimi kuna listi amenipatia ya watu, nimeweza kuja hapa nianze kuwasomea. Na kuna watu hapo, imagine my patient sana. Yaani wametulia, wamenyamaza, wanasema no. Liwe na liwe, Mama Gift tutamvumilia na tutasimama na yeye. So guys, huko ndio tumepotea juu ya mashughuli zetu. Tunajaribu kupanga kazi vile ataanzisha kazi. Tunajaribu yani kuna tunasaidiana. Acheni tuniambie, rafiki yako ni yule rafiki mwenye ambao wakati wa shida mko pamoja na yeye. Rafiki ni yule mtu mwenye ambao ukimuita ataitika.
Na ndio maana nawaambia, mimi nilikuja nikakusana mama gift sikatai. Lakini wakati nimekaa bila hao marafiki, mimi sijawaona. Sijawaona imagine. In fact sijaona mtu yoyote. Heri yule shetani mwenye anajua kuliko yule malaika mwenye ujui, mwenye ujui. But mjue hatujapotea kwa ubaya. Kitu ya kwanza nataka withdraw your statement. Mtu indikasi kama ulikuwa unaona tumepotea. Tuko wazima ndani ya Yesu. Yaani tuko na afya for sure. Maybe kuna kitu kingine tumelack lakini uzima nayo tunayo tere. Tunayo tere. So mimi niwasalimia. Ninawapenda sana. Yaani ninawa lomba top. Yaani mimi nasikianga sometimes wanabakianga tu pale kwa lunch kwa shorts. Yeah, nawekea tu sasa tujikipu busy. But tunakam. Simulona mambagi gift vinyo alikam, tulikuja na vibe. Hizo vibe ni tunataka, wantu wetu, tutarudi tu. Tutarudi haraka sana. Tutarudi haraka sana, iwezekanavyo. Mwache kwanza. Tumalizane na chenye ambacho tunafanya, but mimi nikipata nafasi, nitakuwa nakuja na video hata kama ni moja. Yeah, hivyo. Na life inasonga. Sasa watu wetu. So tunawapenda sana watu wangu. Nini kidogo? Tunapenda sana. Sana. Okay watu wangu poleni sana. By the way, sehemu nyingine nilikuwa napokea tu hapa. Imebidi kwanza nikapozi. Yaani tuko tu fiti. Tuko fiti na najua hata nyinyi mko wazima. But tunahitaji maombi yenu, mtu support. Guys, mtu support na like video, subscribe, kushare. Yaani unajua kuna watu atisi kama leo, unapata mtu tu anakaa tu inbox na kwambia tu kama acha. Umepotea, tumekumiss, nini mbaya, nini unaendelea aje? Tujuliane hali. Ya, tujuliane hali, saile bado kuna nguvu ya kunijulia hali. Please, nijulia hali. But niko mzima, mimi kifu yangu niko mzima, mama gift ya kupoa, yani tuko poa kabisa. So tunabandalia mema, sindio? Tunabandalia mema, musichoke kusimama na kama chana mama gift chano. Tunajua nyinyi watu wetu, bila nyinyi hatuwezi. Bila nyinyi hatuwezi fika penye ambapo tumefika. Na mkumbuke tunaenda mbali. Hapo kuna mtu mara anasema ati sijui mnafanya plans zingine nyinyi wa mama wa uzima nini. Sasa wewe kama ni mtoto nyinyi nauliza na wamama, wachana na sisi, raha jipatie mwenyewe. Hatuwezi furahisha kila mtu. In fact mimi kama kiasi siwezi furahisha kila mtu ama niaje watu wangu. Hatuwezi furahisha na kufurahisha kila mtu. Wewe kuna kitu inakufurahisha, maybe yeye ni furahishi. Kuna kitu unapenda, maybe mimi sipendi. Huyu mtu wako mwenye uko naye labda unampenda sana, mimi sioni kama ni wa maana kwangu. So, respect guys. Tukue na respect kwa each other. Mimi ninawapea heshima na by the way niliwachanga hata mambo mingi, kucomment vibaya, kuongea vibaya. I beg you. Kama unajua tafadhali, wewe ni kuna venye nakukera. Chana tuna mimi. Ama ingia tu kwa inbox yangu basi, unitafute face to face. Tuongee. Uniambie shida yangu na yeye tunaulizana nini? Sijuangi watu wengine mnatakanga namna gani? But mimi nashukuru jua mtu mmoja hawezi fanya watu wenye ambao wamesubscribe kwa channel ya kama cha watu. We are turning to 15,000 subscribers. Hasa utawageuza mind. No way. Mungu ana mpango yake na pia unapanga zako. Unapanga zako. Na mimi wazi ni control. Wazi niambia tikamacho na sahi kukaa hivi. No. In fact, ni chapter 18. Wazi nalekea 41 years. Wacha sahi venye nimenyoa nywele sasa nimekata miaka by the. Mmejua nimepunguza miaka. Sasa zinakaa sweetie. Hebu mjitajie sema wewe unakaa mtu wa miaka ngapi? Saizi. I'm 25, si ndio? Lakini miaka yangu ya real. I'm now turning to 41. Na ni juu ya kujipenda. Yaani kujikubali venye niko. Sasa huko nasumbukana na maisha yangu, unasumbukana na maisha ya mtu mwenye hata sikufikiriangi. Sitaki kujua kama umeamka au hujaamka, sitaki kujua kama unapumua au upumui. Na wewe huko yani kama acha. I beg tafadhali, nitoe kwa mdomo yako. Uachana na mimi.
mimi sina shida na wewe, usinijua sana, mimi sahi kujua sana, kukujua sana. Wacha tu niposti zile vitu zinanifurahisha. Wacha nifanye zile vitu nasikia kufanya. Maybe mimi sipata nafasi kuzifanya nikiwa mtoto. Sasa hivi ndio wakati wangu, life begins at 40. Sasa inaweza fanya ujinga yote. Niruhusu tafadhali nifanyeni ujinga yote. Mnipe tu nafasi mimi nifanye ujinga zangu zote. Yeah, life begins at 40. I'm 40. I'm turning 41. Men. So mniwache nifanye ujinga zangu zote. Mnataka nifanye ujinga kama nimechelewa alafu mjukuu wajukuu wakuje kama bado nafanya ujinga? Hai. Wewe na acha niwaambie na niko na good news. Niko na good news. Na good news ekuje karibuni. But very soon I'll be surprising you with a good news. Ene ninawapenda, mlike the video, msubscribe, mcomment, mshare, whatever. Hicho tu unasikia kufanya. Sio unasikia kufanya. Hata sasa kuna mwingine atasema hapo kama chama nyoa nywele kazeeka. Uongo. Nimechambiwa niko smart. In fact watu wakiniambia nakaa mbaya. Hai. Kuna mtu mmoja chai niambia albanasi wangu. Albanasi wangu acha sema niko smart na nikaridhika. So watu wakisema niko hiyo ni yako. Okay guys, mkuwe na mchana mwema, mshinde poa, mubarikiwe, ninawapenda, mlike video, msubscribe, mshare. I love you. Mwah.